Busia oye! Wananchi wapendwa wa Busia, asanteni kwa kuja kwa wingi. Mimi nasema Busia ni nyumbani. Wale hawakumbuki tulianguka na ndege hapa Busia. Mungu akatupatia nafasi ya pili. Kwa hivyo uhai wangu wa pili ulianza wapi? Hapa Busia. Nikiwa hapa niko nyumbani. Baba amenena, mmemsikiza? Sisi tunasema hivi. Kura zilizoibiwa ni za wananchi wa Kenya. Ni za watu wa Busia na ni za Kenya mzima. Na mlipiga kura zenu mkitaka kuokoa maisha yenu. Mulijua ya kwamba baba akikalia gharama ya maisha itarudi wapi? Mulijua watoto wenu watasoma bila malipo. Baba alikuwa amesema kutoka Januari mwaka huu hakuna mambo ya fees. Tulikuwa tumekagua bajeti ya Kenya na tukaona ya kwamba iko pesa ya kutosha ya kusomesha kila mtoto Mkenya bila kusumbua mzazi. Tulikuwa tumeona iko pesa ya kutosha ya kuleta bei ya unga chini na gharama ya maisha wapi? Chini. Tulikuwa tumeona pesa ya matibabu iko. Mimi nataka kuambia wale walinyakua kinguvu wanaelezea walikuta hakuna pesa. Hiyo ni uongo tupu. Kila mwezi, kwa hiyo miezi tano karibu sita wamekalia, wanakusanya ushuru bilioni 173. Hiyo miezi tano peke yake wamekusanya 863 billion. Karibu trillion moja kwa miezi. Hiyo pesa yote imeenda wapi? Kama haija teremusha bei ya unga. Kupora kila pande. Umeona kwa miezi tano ile kasi kubwa amefanya, kwa nini hawange wachilia kesi ziendelee tusikize ushahidi? Ndivyo mtu akiwachiliwa tuseme na kweli mshahidi alinena. Hii ni serikali ya majambazi. Ujiulize wewe. Ujiulize, kama wewe Mkenya mnyonge mwenye kunyanyazwa, utaendelea kuvumilia serikali ya majambazi ya kukunyanyasa kila wakati? Mmesema mko njaa, na ndio nikauliza kama DJ yako na ile wimbo ya Juliani inasema niko njaa hata siwezi karanga. Hoe hae, shagala bagala, niko tayari kuripangarama, sita simama maovu ya kitawala, sita simama maovu ya zitawala. Sasa, hello, sasa nawauliza, muko tayari kulipa gharama? Mutangojea maovu ya tawale Kenya? Muko tayari? Na ndio baba akamfusha, Busia msilale, Busia msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Hii ni safari ya kutafuta haki ya mwananchi.
haki ya mnyonge. Hii si safari ya baba kujitafutia makuu. Baba anajali maslahi ya mwananchi. Baba ako na uchungu. Wananchi wanaendelea kuumia sababu nchi yetu imetekwa nyara na wachache. Wakasema iko makateli, kumbe wao ndio makateli. Kila jambo wanajipatia na mwananchi anabeba mzigo. Wewe unaambiwa ulipe kodi ya juu na mabwenyenye wako na makesi ya kodi wameondolewa. Wewe ndio utawabeba wewe. Wanaendelea kunyakua ardhi yetu, wale wakokotini wameondolewa mashtaka, waendelee kunyanyasa mwananchi. Hatuwezi kukubali hayo kamwe. Mimi nataka kusema, kuongeza tu ile baba amesema. Katiba yetu inasema mwananchi ndio mwenye nguvu. Tukaenda mahakamani, mahakama na wafula Chebukati wakaficha saba. Sasa whistleblower amefichua. Wewe unasema si hivyo, fungua saba, ukweli ujulikane. Na hatuwezi kubali kama miaka hiyo ingine wawe wanaiba, tunakaa kimya, uchaguzi mwingine inakuja, mambo inaendelea vile vile. This time, a time has come when the truth must be known. Na kama wa Kenya, we must say enough is enough. Na lazima tuambie mnyakuzi namba moja, Ruto, tumwambie tawe. Ruto, tawe. Ruto, tawe. Ruto, tawe. Na kama hasikii kibaluya, tumwambie Ruto must. Ruto must. Naelewe hii si mchezo. Hii ni Wakenya wananena. Kama Wakenya wako njaa hawawezi karanga. Huwezi ukaendelea kupora mali yao. Huwezi kuendelea kutumia mali ya Wakenya kununua wabunge. Kama wewe ulichaguliwa, kwani huna wabunge wa kutosha? Lakini kama umenyakua kiti kinguvu, unajua bunge imejaa Azimio, na ndio umeanza kutoa pesa na kununua watu. Utanunua wabunge, lakini huwezi ukanunua hawa wananchi wote. Utanunua wabunge, huwezi ukanunua Wakenya wote. Wale tutabaki, turudishe nchi yetu, tuone ya kwamba yule alichaguliwa na wananchi na sio mwingine ni Raila Amolo Odinga, aongoze Kenya, maisha ya wananchi iendelee. Sasa nimwambie jambo moja wanafanya. Mambo ya petroli, energy, mafuta ilikuwa inaletwa na makampuni ya mafuta. Leo hii wako na mpango ya kuingilia mambo ya mafuta, wajitayarishe la bei ya diesel, kerosene na kila kitu iendelee kufanya nini? Tutavumilia kweli? Ruto akisema kateli, mjue kateli mkubwa sana kwa hii nchi ni nani? Mambo yote ya uporaji, uwe ni uporaji wa kisiasa, ni uporaji wa fedha, mambo yote, mperaji namba moja ni nani? Tutavumilia kweli? Wananchi wenzangu, bado mapambano, tushikilie. Sisi tuko tayari kulipa gharama, na kama mko tayari, basi tuende bila kusimama. Ata siyezi karanga, uwe hae, shagala bagala. Niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu ya kitawala. Sitasimama maovu ya kitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kumusasu.